Wakizungumza na Star TV wakati wakipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, baadhi ya majeruhi wa tukio hilo wamesema ajali hiyo imetokea majira saa 7 usiku wakati basi hilo likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro. Tulikuwa tunatokea Dar es Salaam kuja kufuata mwili wa marehemu mdogo wangu aliyopata ajali ya moto. Kwa hiyo maiti ziletwa hapa ili tuchukue twende tukazike Ilenga. Sasa kufika hiyo saa 7:15 tukatukia Mzinga pale tumepata. Kuja kuangalia hivi yule ponda akawa amebanwa na mlango. Kwa hiyo pa kutokea tukawa hatuna, tukatokea juu ya kioo, tukawa tunaruka mpaka chini. Kwa hiyo tena ndio atakwenda kuzika kwenye imeshikana. Vitu vyetu wametuchukulia. Sasa mimi nguo ndo ndugu zangu hapa ndo huwa tunaletea sasa hivi, sina tangu hata hela sina. Tokea uli moja ya Demon ala Swan. Kawa dereva wa Demon akawa ameacha njia kuja kwetu. Sasa yule dereva wetu akajaribu kumpisha. Ndio maana arudi kwenye njia ya yule ya roho. Sasa yule roho akahamata na kurudi kwenye njia yake. Sasa basi nimeshaenda kwenye njia hiyo. Dr. Italia Muya ni mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, amekiri kupokea miili ya watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo pamoja na majeruhi. Kwa majeruhi wa ajali ambayo inasemekana imetokea eneo la Oilkom 88 ambayo ilihusisha basi pamoja na lori. Wao katika hospitali yetu wameletwa majeruhi 26 ambao kati yao 25 walilazwa katika wodi zetu. Na pia tumepokea miili 5, yani kwa maana maiti 5 ambazo zimeletwa kutoka katika eneo la ajali. Kwa hiyo majeruhi wamepewa na ninze ile huduma za kwanza na wamehudumiwa. Na bahati nzuri hawakuumia sana. Ila katika ile maeneo walipata majeraha katika sehemu mbalimbali, lakini majeraha madogo madogo. Kwa upande wao baadhi ya wakazi wa mkoa wa Morogoro akiwemo bwana Moses Malau na bwana Rajabu Msumi wameiomba serikali kuangalia upya swala la mabasi ya abiria kusafiri usiku kutokana na kuhofia usalama wao. Kwamba walikuwa sahihi sana kuzuia mabasi ya abiria yasitembee usiku, kwa sababu hii angalau kidogo amenusurika, lakini ingekuwa sivyo tungepoteza watu wengi kama ilivyotokea kwenye ajali ya lori ya mara kwanza pale Msao. Kwa hiyo serikali na shauri wasitishe safari za usiku. Hiyo kama ilivyokuwa zamani, mabasi mwisho saa 12 usiku na saa 12 asubuhi ndio mwisho safari kwa magari ya abiria. Nayo pia nadhani serikali ingeangalia upya baada ya kuwa liruhusu zitembee usiku, basi ajali mabasi yaanze kuruza ratiba zao za kwenda usiku. So kama ajali imetokea saa 7, maana yake dereva basi alikuwa anatembea usiku na huyu Alliance One pia alikuwa anatembea usiku. Baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wametajwa kuendelea vizuri, huku wengine wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro wakipatiwa matibabu zaidi. Kutoka Morogoro, Peter Lawrence, Wastaha TV. Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote wakati wowote.